Sasa kipengele kinachofuata tutazungumzia uwajibikaji wa mwanakikoba au mwanachama wa kikoba. Kama nilivyosema, vikundi vya vikoba ni vikundi ambavyo vitatuhusisha sisi vijana tulio kwenye jamii. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mwanachama mmoja mmoja awe atekeleze wajibu wake. Wajibu wa kwanza, mwanachama ni lazima awahi kwenye kikao siku iliyopangwa na muda uliopangwa bila kuchelewa. Ni muhimu sana kwa mwana kikoba kuwahi kwenye mkutano, kwa sababu kwenye mkutano ndio taarifa zote zitakapotolewa kule. Pia mwana kikoba awe tayari kutoa ile hisa waliokubaliana kwa wakati. Sio kwamba mmeshatengeneza kikundi chenu, sasa tuko kwenye ile kipindi cha mchango, unaanza kuwasumbua wenzako, haitapendeza. Ni vizuri yale makubaliano tuliyowekeana tuyaweke vizuri. Pia mwanachama awe na uwezo wa kuweka hesabu zake vizuri. Aweke kumbukumbu zake vizuri. Ni muhimu sana, kwa sababu ni pesa unaenda unatoa, zitakuwa zinaenda kwa viongozi, kwa nani, lakini mwanachama lazima uwe na uwezo wa kuweka kumbukumbu. Hata kama huna, utaomba mwenzako atakusaidia, kwa sababu haimlazimishi mtu kujua kusoma na kuandika. Mtu anaweza akawa na pesa sio kusoma na kuandika. Na sisi lengo ni kuwasaidia vijana wote ambao wako kwenye jamii. Kwa hiyo ni muhimu kufuata hizo sheria. Pia ni lazima uwe tayari na wakati wote ukubali kulipa. Endapo utakaoshapata fursa kupata mkopo, ulipe kwa wakati ili uweze pesa ziweze kuzunguka, zirudi kwa wengine, ziende kuendeleza vijana wengine. Hili ni jambo muhimu sana, ambapo vikoba vingi vimekuwa vikisumbua kwa sababu ya kukosa uaminifu. Uaminifu ni kitu kikubwa sana, kwa sababu lengo la hivi vikoba ni kusaidia vijana walioko mtaani waweze kufanya shughuli mbalimbali, waweze kukusanya pesa zinazo kidogo kidogo, wanafanya ile ni saving, wanasema kwa kizungu, wanaweka kidogo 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 kidogo, kwa sababu inaweza ikawa labda hisa ya, ili mtu anataka awe na hisa 20. Ili upate hisa 20 maana yake ni shilingi 1,500 uziweke labda kwa wiki kadhaa, au 10,000 uziweke kwa wiki kadhaa. Kwa hali ya kawaida mtu anaweza kushindwa kuzikusanya zote kwa pamoja. Lakini tunapokwenda pale, tunaweka kidogo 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 kidogo, tunafanya savings, ile itatusaidia kutengeneza kikundi chetu pamoja na kufanya kwamba hisa zimeenda kwa wakati. Tunataka kusema kwamba ni wajibu wa kila mmoja wetu ambaye ni mwana kikundi kwenda kwa wakati kwenye kikao na kuhudhuria vikao vyote na sheria zote ambazo zina kigaidi kile kikundi, zinazifanya kile kikundi kinaendelea. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, sasa kipengele kitakachofuata tutazungumzia aina ya vikoba ambavyo tunavifahamu.